golf na yaani golf na ndio wana bango hawezi wakaingia hata kamwe na lazima tutahakikisha kama FRDC ni jeshi la taifa na ni jeshi ambalo linabeba Kongo ndani ya roho yake. Hapa mnapigania ni wapi hapa? Hapa tuko kwenye mstari wa mapambano hapa Kibati. Hizi silaha zinapiga ni za watu gani? Hizo ni silaha ambazo zinapiga ni za adui, lakini tuko tunapambana nao kabisa hapa. Kusema kwamba watu wasiwe na wasiwasi. Hakuna wasiwasi yoyote sababu tunasonga mbele vizuri sana. Mlianza saa ngapi? Tulianza saa 10 lakini tuliweza kupumzika tu ni usiku sababu walianza kutushambulia jana kama vile ilikuwa saa 12 unusu. Naona jificha. Ndio, si unajua kwenye uwanja wa mapambano lazima uteki cover na ili ambao wako mbele wanapigana vizuri sana. Hiyo za armi. Zangu. Hayo za bombe kwa zangu. Hayo za mwana. Ndio ni wasema tuko mzoni dangerous. Atakuwa super hivi.